Ndio maana wachezaji wetu wanavunjika miguu kila siku hapa. Kwa wachezaji gani? Uwanja ni kwa darasa. Umetumwa nini? Uwanja tu. Mbona unazofika usiniamshe unaanza kuniangalia angalia? Umelala hapa ili wewe. Wewe umenikuja kuniangalia ili wewe. Sasa endelea na kuita wauni. Nenda huko wauni huko. Naenda kuita wauni. Wewe mwenyewe unaonekana ndio wale wale. Mbona unashisha kuniangalia hujanishika hata kunishika?